That's a lady. Body. That's a body. You say a lady. One man, a woman. One man, a woman. Hello, my brother. Woman drown. Adam, put the lady at home. Hello, my own apple. We are not a apple. You drop the apple. Yeah. Sasa nilikuwa naomba tu mtu yeyote ananisikia. Kisikia tu mtu yako amepotea. Hebu kimbia Yala hapa. Kimbia tu Yala hapa. Uone Mr. Kerukiri tuende pale mochari. Uangalie kama ni mtu yako tafadhali. Asanteni.